Basi ni tofauti na lori. You can't. Basi ni tofauti na lori. Na nimeambia huyu jamaa nikwambia basi itasombwa. Look within seconds. It's gone. Na huyu jamaa ka insist inaweza enda. You can't. Basi ni tofauti sana na lori. Kwanza hiyo ameua watu bure. Hiyo ni watu wanakunywa maji hapo ndani. Kwanza yule mama ameangukiwa. Yes. Hiyo basi. Good for once. No, but you see the problem to our talk. They are kids. Oh man! What do I see? Where? Huyo mtoto huyo na atawezwa, si watu waingie washikane. Imagine kuna watoto ndio hao. Imagine the whole bus is in the water.